nimetoka ndani kama nimetishiwa. Mimi ni Mkenya, niko Kenya kwetu, nimefanywa madhambi. So sikutaka kuongea kwa sababu naona hakuna mtu mwenye ambaza anaweza nielewa. Naona watu wamecreate perception kwamba mimi ni mgaidi, na nyumba nimekuwa nikiishi, nguo zangu ziko hapo, viti zangu ziko vitanda, nalala mahali naishi, na post videos ukiangalia kwa social media zangu ni mahali nimekuwa nikiishi. Lakini kwa sababu ya ugaidi watu wamenifanyia madhambi yote. Mimi hakuna kitu naweza fanya. Mimi sikuona baba yangu, mimi ni yatima. Mimi ni kijana ambaye nimejilea, nimefika hapa bila kuona baba yangu. Lakini sijui kama hii nchi iko na sheria. Kama hii nchi iko na sheria, sijui nani ataona kilio changu na aweze kuingilia hii maneno, kwa sababu nimedhulumiwa Kenya. Hata ikakuwa mimi ni mpangaji. Hi guys, hope you're doing well. We are here with chairman mwenyewe Ringtone. We all saw the incidents that happened. Tukaona chairman ameshikwa, lakini yuko hapa leo, tutakuwa tukipiga story naye kidogo, atuambie imekuaje. Anyway, Ringtone, uko vipi? Mimi niko salama. Nashukuru Mungu kwa sababu niko hai leo. Ilibaki kidogo sana ni kufe. Unajua ujuangi ukitoka kwa nyumba yako siku ya kufa. Lakini ilikuwa kidogo nife kwangu. Karibu niuliwe kwa boma mahali, yani kwangu mahali naishi. So ni hivyo. So sijui kama umeniuliza swali ni explain kenye kilifanyika ama utuambie ni nini ilifanyika ile siku hadi ukashikwa. Yeah, we only saw the news that you've been arrested. Sasa kenye kimefanyika ni kwamba mimi nilipigiwa simu na wafanyakazi wangu Karen. Nikaambiwa kuna watu wamevunja gate, wameingia ndani na wameanza kufanya sherehe kwa garden. So wakati nilipigiwa, basi na mimi naye nikaenda Karen. Kufika Karen, then nikapata wapangaji wangu. Kwa hiyo nyumba yangu ya Karen niko na wapangaji. Nikapata wapangaji na majirani wanapigana na hao watu ambao walikuwa wamevamia hapo. So kutoka pale maaskari wakakuja, alafu wakatushika sisi wenye ni wakaaji wa hapo. Especially walikuwa na target mimi. So nikashikwa kwangu na nikapelekwa station na nikashtakiwa kwa kuharibu mali yangu ambayo nimenunua na pesa yangu. So lakini kwa sababu najua hakuna panya mwerevu kwa mtego. Mtego ukipangwa na au kuwa wakati mtego unasetiwa, utajipata umeingia kwa mtego. So nataka tu kusema kwamba nimeweza kudhulumiwa mali yangu, mahali ninaishi. Hiyo boma hata Kioko hayuko hapa. Ni mahali hata Nicholas Kioko ashawahi kuja akafanya sherehe yake. Kuna wale vijana wale walikuwa kwa street wale Gadhimito washai shoot hapo. Watu wengi sana kwa industry wamekaa hapo. Ni nyumba ambayo mimi naishi na pia naifanya kama guest house. Saa hii vile tunavyoongea, wale watu ambao walikuja ni foreigners. Ni watu wa nje, ni watu kutoka nje ya nchi, kutoka Southern Sudan. Wamekuja wakafanya hivyo, na mpaka sasa hivi serikali haijawachukulia hatua. Mimi Mkenya ndio nimechukuliwa hatua. Nashangaa kama mimi ni mkimbizi katika hii nchi ama iko namna gani. So mimi nataka tu, kwa sababu sijui hii message inaweza fika kwa nani, nataka tu kusema kama ni rais wa Kenya ambaye tunampenda, nataka kumwambia rais, nataka kumwambia mkuu wa internal security, nataka kumwambia Inspector General of Police, nataka kumwambia mkubwa wa CID kwamba mimi mahali naishi Karen nilivamiwa Friday. Watu walionivamia walikuwa wamejipanga, wamenitoa kwa nyumba, nimelala weekend mzima ndani ya jela. Na saa hii wale ambao wamevamia nyumba yangu wanalala kwa kitanda yangu, wanapika na sufuria zangu, wanaangalia TV yangu, na nguo zangu zile ziko ndani, niko sure maybe wanavaa nguo zangu. Na niko hapa ni kama Mkenya, ni kama yani niko nchi, ni kama najisikia ni kama niko Sudan, nafanywa na wa Sudan, because Wakenya wamekuwa wakifanywa hivyo. Nimekuwa nikiona Wakenya wanaenda Southern Sudan, wanafungua mabiashara, alafu ikishashika biashara wanafukuzwa, wanakuja Kenya. Sasa naona huo ugaidi ni kama ndio huo nimefanywa kwetu. Watu wamenitoa mahali mimi naishi na saa hii wao ndio wanaishi. So mimi nasema tu Mungu atanisaidia.
Unajua ubaya wa sometimes hapa kwetu Kenya hatutakiani mema. Kuna watu ambao wale watu ambao walipanga, wali create narrative na waliweza ku create waseme Ringtone amevamia kwa boma ya wenyewe. Lakini Ringtone mimi hapana wazimu. Ringtone mimi hapana kichaa. Ringtone mimi ni naogopa Mungu, naogopa sheria, najua sheria. So siwezi fanya eti niende nivamie kwa wenyewe. Ni wao walirusha message mbele kwa sababu hii ni public figure, wakataka iende viral kwamba Ringtone amevamia kwa wenyewe. Lakini uzuri ni kwamba kati ya nyinyi pia media nyinyi mko hapa. Hata watu wa Standard Group washaifanyia basha hapo. Nimekuambia watu wengi sana, wasanii wameshoot hapo. Tumekuwa tukirun studio hapo inaitwa Still Alive Records. Mimi mwenyewe baada ya Still Alive kuhama hapo niko na studio yangu. Hao watu wakati wamevunja, wameondoka na mavitu za studio, wameondoka na mavitu zangu zingine. So nataka kusema tu mimi sijui message itafikia nani, lakini mimi sasa naogopa, nahofia maisha yangu. Na watu wame create perception juu yangu ni kama mimi ni mgaidi, lakini mimi ndio nimedhurumiwa. Mimi mtoto wa Kenya, niko kwetu kwa nchi yangu. Watu wametoka nje ya nchi wamekuja wakatumia pesa Kenya kuninyanyasa. So, okay, maybe after ulitoka ndani ulinyamaza kabisa na watu walikuwa wanauliza labda uliambiwa usizungumze, ukaambiwa ukizungumza labda utarudishwa tena, ama kulikuwa vipi? The moment ulitoka ndani ulienda silent. Nimetoka ndani kama nimetishiwa. Mimi ni Mkenya, niko Kenya kwetu, nimefanywa madhambi. So sikutaka kuongea kwa sababu naona hakuna mtu mwenye ambaza anaweza nielewa. Naona watu wame create perception kwamba mimi ni mgaidi, na nyumba nimekuwa nikiishi, nguo zangu ziko hapo, viti zangu ziko vitanda, nalala mahali naishi, na post videos ukiangalia kwa social media zangu ni mahali nimekuwa nikiishi. Lakini kwa sababu ya ugaidi watu wamenifanyia madhambi yote. Mimi hakuna kitu naweza fanya. Mimi sikuona baba yangu. Mimi ni yatima. Mimi ni kijana ambaye nimejilea, nimefika hapa bila kuona baba yangu. Lakini sijui kama hii nchi iko na sheria. Kama hii nchi iko na sheria, sijui nani ataona kilio changu na hawezi kuingilia hii maneno, kwa sababu nimedhulumiwa Kenya. Hata ikakuwa mimi ni mpangaji. Mpangaji si yako na sheria venye natoa mtu kwa nyumba. Sheria si inasema venye unaweza toa mtu kwa nyumba kama anapanga.